Hello guys, I hope mko poa. Karibu tena Tori's Kitchen. So kwa mapishi yetu ya leo ni waandalia mchuzi wa nyama ambao ni mtamu na pia ni rahisi kwa kupika. So tafadhali angalia hadi tamati. So tutaanza kwa kuwekelea sufuria yetu kwa moto, alafu tutaweka vijiko viwili vya mafuta. Nimetumia sunflower oil. Alafu baada ya hapo tutakaanga kitunguu chako maji. Hakikisha umekikaanga hadi kiive. Kwa recipe hii nimetumia viazi viwili vikubwa na karoti moja. So baada ya vitunguu kuiva utaweka karoti na viazi. Hakikisha umekoroga vizuri kwa muda takriban dakika moja hivi. Baada ya hapo tutaweka tomato. Nimetumia tomato mbili ambayo ilikuwa nimezisaga, na pia unaweza kuweka tomato paste kama unapenda. So tutafinika na tuache tomato zipikike hadi ziive. Tomato zikishaiva tutaweka pilipili hoho. Nimetumia pilipili hoho moja, so utachanganya vizuri pia. Alafu nimeweka beef cube moja ya Royco, but ukitaka pia unaweza kuongezea spices zenye unataka. Unaweza kuongezea paprika, pilipili manga, yani spices zetu zozote ambazo unapenda. Nimetumia nusu kilo ya nyama ambayo ilikuwa nishaichemsha, so tutaingiza katika mchanganyiko wetu wa viazi. So utakoroga vizuri. Baada hapo tutaweka supu ya nyama, lakini kama utakuwa hauna supu ya nyama unaweza pia kuweka maji. Alafu tutafinikia na kuacha itokote hadi viazi viive. Pia tutaongezea chumvi kiasi chako. Kama mwanavyo viazi vimeiva na pia supu imekuwa nzito, so wakati huu tutaweka dania. Alafu tutakoroga vizuri kwa muda takriban dakika moja hivi, na mchuzi wetu wa nyama utakuwa tayari kuandaliwa. Kama mwanavyo mchuzi wetu uko na rangi ya kuvutia na ni mtamu. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Msisahau kuniachia like, comment na kushare na wengine ili wapate kufaidika. Hadi wakati mwingine, kwaherini.